Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kisala asubuhi na leo ikiwa ni Agosti 24 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupatia nafasi nyingine kila siku sisi ambao ni wadhambi. Neema yako idumu kwa pamoja nasi. Tusamee maovu yetu, lakini zaidi sana tufanye tuwe warithi katika ufalme wako. Hilo ombi letu tuombalo asubuhi ya leo katika jina Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema yeye aliye mvumilivu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 103 na ile aya ya 8. Neno la Mungu linasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Mungu amefanya sehemu ya kazi kwa ajili ya wokovu wa wanaume na wanawake, na sasa anatafuta ushirikiano wa kanisa. Kuna damu ya Kristo, neno la ukweli, Roho Mtakatifu, na kuna roho zinazoangamia. Kila mfuasi wa Kristo ana sehemu ya kufanya katika kuwaleta wanaume na wanawake wapokee mibaraka ambayo mbingu zimeitoa. Hebu tujichunguze wenyewe kwa kina na tuone kuwa tumeifanya kazi hiyo. Hebu tujihoji katika nafsi zetu ili kujua nia zetu na matendo yetu katika maisha. Je, hakuna picha zisizofaa zinazoning'inia katika kumbi za kumbukumbu zetu? Je, si Kristo na upendo wake amefungiwa nje ya maisha yako, kiasi ambacho aina fulani ya utii wa kujisukuma umechukua nafasi ya huduma inayotoka moyoni? Uko wapi moto wa kiroho uliowaka ndani yako wakati jina la Yesu lilipotajwa? Katika upya wa kujiweka wakfu kwako pale mwanzoni, mwamko wako kwa ajili ya roho za watu ulikuwaje? Ni kwa bidii kiasi gani ulijitahidi kuwakilisha kwao upendo wa Mwokozi? Kutokuwepo kwa upendo ule kumekufanya uwe baridi, mkosoaji na katili. Jitahidi kurudisha, na halafu jitahidi kuleta roho kwa Kristo. Ikiwa utakataa kufanya jambo hili, wengine walio na nuru ndogo na uzoefu mdogo na wenye fursa chache zaidi kuliko wewe watainuka na watachukua nafasi yako na kufanya kile ambacho wewe umekipuuza, kwa kuwa kazi lazima ifanywe kuwaokoa wanaojaribiwa, wanaoteseka na wanaoangamia. Kristo anatoa huduma kwa kanisa lake. Ni nani wako tayari kuipokea? Sio kuwa Mungu hathamini matendo mema, matendo ya kujikana nafsi ya kanisa siku zilizopita. Yote yameandikwa mbinguni juu. Lakini haya yote hayatoshi. Haya hayataliokoa kanisa ikiwa litakoma kutekeleza utume wake. Ikiwa upuuziaji uliokithiri na kutojali wajibu ambao umedhihirishwa katika nyakati zilizopita hautakoma, kanisa, badala ya kupanda kutoka nguvu hadi nguvu, litaendelea kushuka chini hadi katika shimo la udhaifu na mazoea. Ndugu na dada, taa zenu hakika zitafifia na kupungua nuru hadi zizime gizani ikiwa hamtachukua hatua za makusudi za kufanya matengenezo. Kumbuka basi ni wapi ulipoanguka na utubu na kuyafanya matendo yako ya kwanza. Fursa iliyopo sasa inayoweza kuwa ya muda mfupi, ikiwa wakati huu wa neema na toba utapita bila kutumiwa vizuri, onyo linatolewa na kuja kwako upesi na kukuondoa kinara chako mahali pake. Maneno haya yanasemwa na yeye ambaye si mwepesi wa hasira, yeye aliye mvumilivu. Katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, je, bado namfurahia Mwokozi wangu na kushughulikia wokovu wa waliopotea? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.